Tukadiba nyuanyo kumalaka sera. Na hicho utayogira anga kwa kwe kuwaza. Ken. Tuyo mchala nina. Nyawa. One Ken mkwanu gangewe tuyi ya bulichimu. Kale mulabi. Soma kumfunia ya kukulia kona. Soma mfumbeo mchele we guli. Mte nyumba ya usikuwa gara jitunda. Nyawa. Ama kakano nebili mpia gobi unatu wabigula. Elanga tutunda zako chintu chitala chona. Mwanza nyaka zanyi. Na ye mwaira bide chintu chimunti nza singo kazanyi. Sara. Otusano mlimo gwange. Mafunye kusimu yona. Abantu muli bazibu. Kabulibedi. John Bosco njakunu.